kuna vitu. Alafu hivyo basi una familia kweli? Tena umefanya vizuri sana kumuuliza ile swali. Maana tangu nimefika hapa sijaona kuzungumzia habari ya familia. Unajua happy Habiba, emu angalieni mada ambao tulikuwa nayo, mada ya kidunia, mada yenye kuburudisha. Ghafla tu mmehama mmeulizia familia. Familia yangu ni nyinyi. Wewe nawe sasa unatuficha nini? Si utuambie tu kweli. Yani labda nyinyi mnataka ukweli gani? Yani namaanisha familia yangu ni nyinyi kwa kila nikiwaona. Naona kama niko nyumbani. Moyo wangu unakuwa happy. Ne? Kuna wewe happy. Kuna wewe Habiba. Kuna bosi wangu JB. Kuna madam Nelly. Na wengine wanaoingia kwenye huu mjengo. Hapo bibi. Wewe. Basi okay, baadaye. Vipi?